Nani, huyu mkwe basi naye akakae pale atakubali. Mchukue bebi basi, ondoka mara. Okay, na haikia bebi. Mtizame na mtizame. Mtaki. Mtizame na mtaki kabisa. Mpe huyu hapo, huyu anamtaka. Ah, mpe tena. So una mikono yake mwenye anamtaka. Unamwona mwenye anapompokea, anampokea uzuri. Mzambu kutizama. Hebu jaribu, mjaribu tena. Mjaribu tena mpe. Pengine anaweza akamchukua. Hebu mpe, si unamjaribu tu. Mjaribu tena. Mjaribu, huyo uko mjaribu. Si huyo. Mwekee hapo mjaribu. Kaki Yusuf, kaki Yusuf, my baby. Kaki, mza Yusuf. Ya, takika bisa huyo anaondoka.